Je, unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Edgar. Edgar? Eh. Ah, Edgar una umri gani wewe? Mimi na miaka 2 na miaka 3. Eh, wananiita Gatoro. Ah, hem twenzetu hivi tukatafute watu wa kuongea nao. Shika mic, wewe ndio unaongea nao. Mambo vipi? Fresh inakuaje? Unajisikiaje kufanya PCS? Najisikia good kabisa. Eh, usinivunje rafiki yangu. Hata mimi nilishinda mwanangu ila nilikataa kwenda da. Okay. Tenzetu baba. Sogeza kitika nikueleze machachalo yalionikuta. Kuna kijana ananisumbua sana. Mke wangu laana. Nyumbani kuna mke. Kuna ananiona ni mke mia sana. Nisije kupata. Subiri kwanza, una mke? Mimi sina mke.